tuna figu. He's no idea what we're doing. Wa hizo pigu mko nazo. Nadhani mkazikatia bali ni waigua. Ni anamenya tu ina zio. Ugo ni anamenya tu ina tulie kuhiruo. Aje sasa. Atutembee kidogo. Safi kabisa. Chunguja uka mwena oyu. Kube na wete ni kajanja. Kawaida pare kalikuwaga kana mudanganya pare kaitungu. Ni kuwamba pare kalimosi na kuwaga kweli na mgu moja. Cheki. Iya. Onendio. Cheki. Jamana nala katikati ya reli. Iya. Na. We. Hii kitu siulizema ni ya mgu moja. Eh, na tutajua ni jiatia. Ni ama itakuja ipitia ile ingine. Awe ile tu jia itapitia bora galimosi. Okay. Hai. Na we. Na je bona unasema iko na galimo yani iko na yani na mguu moja. Hapana iko na mguu moja huaga inaenda kwa line moja. Hai. Acha we. Tadia dia na u. Ne da igual. Gotire hede nyamu ya githia ta maithikiri ndarega. To be say. Yeni. To be on the same. Wacha tuende kwa side moja. At least pale vi kumbe ikikata tunahepa pamoja. Kitu kaa hiyo. Aisuru tulale basi. Kidogo namna gani cheki pali wameweka ni ishikari goma. Ni siana ikara iha. Kafra samu pale vi kumbe niweje kuendea kuwatoa jamaa kidogo. Gari moshi litakuwa limefika kabla pale. Ai akaona hapana. Heli kwanza tena nilipue lipue. Kitu inakuja pale vi kiwa na makelele mbaya. Na mori already pale vi kumbe amejitayarisha. Eh nyamu ina ina neno dia dhie. Eh fanya vizuri. Weka kakoto kwa masikio. Aisuru ndio hiyo. Hawa ni wajinga. Walala. Pas tulalale. Samona kumbe pale vi chunguja plani zake. Ni aweje kutem gafra. Alilipua mbele kabla kitu niweje kufika inadi. Tata kitu lazima palivisi mamecha nguvu. Kadere kuona giza. Rrrr, makosa. Imagine lo maskini palivi unachekini aje. Watu watu wali leto wa mbele. Walalalalalalala. Neke gathia. Uni ujinga jo. Rrrr, wafaya. Exhaust pipe. Wah. Kure magutuini. Makamjesha. Walalalala. Kitu imeleta muhadha.